Haya. Sasa nataka muone kitu kingine hapa. Shosh. Hapa ndio anapikia. Hii ndio kitchen ya Shosho. Hii ndio kitchen ya Shosho. That is her kitchen. Now, achana na hiyo. Shosh. Kuja uniambie kuhusu hizi mattress. Hizi vitu ziko hapa juu. That's why mimi naambia Shosho lazima tumuokolee mazee. So watu wangu, nataka niwaoneshe Shosho's living conditions. Shosho's current living conditions. Yes, hiyo ni entrance ya nyumba yake. That is the entrance to the house, okay? That is it. Hizo mashimo hizo. That is it. That's the car window there. Kunde Shosho ana stay, alright? Shosho ananiambia huku kuna nyesha yani ndani. Kitu cha kwanza ni kushukuru tu sana kwa ile mnashughulika tu na mimi kila wakati. Yes. Mnamubarikiwe tu sana, Mungu amubariki. Hakuna chenye ninaweza kumupea, lakini ninawapea tu kubarikiwa tu, Mungu ambariki kwa neema ya Mungu. Amen. Na muendeleshe kazi yenu. Yoyote mtanipa mimi nafurahia, lakini ninalia mnijengee kwa hapo kashamba yenye mlinipa. Okay. Asante sana, asante na mbarikiwe. Amen, amen. So the project as umesikia Shosho amesema ni kujengea Shosho kwa ile shamba tulimnunulia. Haya. Sasa nataka muone kitu kingine hapa. Shosho. Hapa ndio anapikia. Hii ndio kitchen ya Shosho. Hii ndio kitchen ya Shosho. That is her kitchen. Now, achana na hiyo. Shosho. Kuja uniambie kuhusu hizi mattress. Hizi vitu ziko hapa juu. That's why mimi naambia Shosho lazima tumuokolee mazee. Hizi mattress ni wajukuu wangu ndio wanalalianga. Sasa hata wao. Hii microphone zika itasikia sauti, fanya hivi. Acha space hapa. Ndio microphone ikue. Hizi mattress ndio wajukuu wanalalianga. Sasa wanajua tu, kila mtu analalanga tu hivi. Yani hawasituki, na wali, na walalamiki, lakini wanalala tu. Mkininunulia tu mattress ya watoto, nitafurahia. Sawa. Mungu amubariki. Sawa. Haya, so yeah guys, nisawa Shosho, rudisha tu zikauke. So, hiyo ndio situation ya Shosho, na hiyo ndio kitchen. Na hiyo ndiyo nyumba hapo hivyo. Na si kwake by the way. Shosho hapa analipanga 400 bob per month. Kuishi hapa. Na hata mwenye nyumba nilisikia ati anangoja nyumba zibomoke ndio awafukuze. So kabla hiyo happen, Shosho ni mpole sana. Shosho nakuanga mpole hata mkiona. Nakuwa mpole, anapenda furaha. Tumsaidie tu kabla ifike hapo. Kwa ile shamba tulimbaia, tumjengee ka nyumba kenye atakaa na wajukuu wake bila maneno mengi. Sawa. Shosho, namba iko hapo, inaleta jina gani? Bilha Nelima. Ndiyo namba yake hapo kwa screen guys. Bilha Nelima, tuma ile kitu uko nayo na itasaidia pakubwa. I kid you not guys. Hizi ndio beddings za hawa toy. Apart from hizo mattress mmeona hapo hivyo. Kuna hiyo at least. Alafu hiyo mtoi mkubwa. Chihuwa nalalia hizi magunia. You see that? Hizi magunia. Na watu wanakojoa, so that's why zimeanikwa hapa. That's the situation as it is. That is the situation as it is, guys. So, hata sina wazi.